funguo kuu 5 za mchana wa leo. Kuna vitu vitano nataka mchana wa leo uweze kujifunza pamoja na mimi. Jambo la kwanza, kitu cha kwanza ni uaminifu kwa mambo madogo hufungua mlango wa mambo makubwa. Yesu Kristo mwenyewe alisema kwenye kile kitabu cha Luka 16:10, atakayekuwa mwaminifu kwa mambo madogo, huyo atakuwa mwaminifu, ataaminiwa kwa mambo makubwa. Kwa hiyo kiwango chako cha kuwa mwaminifu katika vitu vidogo vidogo vitakufungulia mlango wa mambo makubwa kuanza kutokea kwenye maisha yako. Kuna baadhi ya watu ambao huwa wanadharau sana kuwa waaminifu kwa vitu vidogo vidogo, lakini sisi wengine tumefika hapa tulipo kwa sababu tu ya kuwa mwaminifu kwa vitu vidogo vidogo. Hata kama kuna mtu ambaye unafanya naye kazi, kuwa mwaminifu kwa vitu vidogo vidogo, na huo uaminifu huwa unapelekea mwisho wa siku unapata vitu vikubwa. Lakini pia uaminifu huu huwa unateka moyo wa mtu, unaanza kuambatana pamoja na wewe, anaanza kukuamini, anaanza kukupa vitu vikubwa. Kwa nini? Kwa sababu tu ulikuwa mwaminifu kwa vitu vidogo vidogo. Namba 2 au kitu cha pili, Mungu ndiye utangaza wakati wa kuinuliwa. Usije ukafanya kosa la kujitangazia kuinuliwa. Mungu mwenyewe ndiye ambaye atatangaza, na ukishaona Mungu ametangaza fulani anatakiwa kuinuliwa, au saa ya kuinuliwa ya mtu fulani imefika. Rafiki yangu, ngoja nikwambie kitu, utaona moja kwa moja kuna mambo yanaanza kufunguka, kuna watu wanaanza kukufuatilia, kuna watu wanaanza kuwa pamoja na wewe, wanaanza kukushirikisha mambo, kuna malango yanaanza kukufungukia. Kwa nini? Aliyetangaza ni Mungu mwenyewe. Na unajua Mungu akikutangaza, anakutangaza ndani ya mioyo ya watu, lakini wewe ukijitangaza, utajitangaza kwenye masikio ya watu. Ngoja nikwambie kitu, kila mmoja na masikio na kila mmoja anasikia vitu vingi sana. Kwa hiyo wanaweza kakusikia hata wewe akakupuuza tu. Kwa nini? Kwa sababu amesikia tu kile ambacho umekisema. Lakini Mungu anayesema ndani ya mioyo ya watu, anayesema ndani ya akili za watu, akikutangaza, anatangaza ndani ya akili za watu na anatangaza ndani ya mioyo ya watu. Unaona moja kwa moja kuna watu mioyo yao inaanza kuvutiwa na wewe. Kila unachokifanya unaona kinaanza kukubalika. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye ambaye ametangaza. Kwa hiyo wakati wa kuinuliwa ni Mungu mwenyewe huwa anautangaza. Lakini pia jambo lingine la tatu, ona ni kuelekeza jambo lingine. Sauli alichagua kukaa kimya baada ya teuzi. Nampenda sana Sauli kipindi ambacho Mungu alipomteua kuwa mfalme wa kwanza. Baada ya kupokea teuzi ambayo ni Mungu mwenyewe alimteua, Sauli aliamua kukaa kimya. Unakumbuka kwenye Samueli wa kwanza 16:10, Samueli wa kwanza 10:16, namna ambavyo Sauli alikutana na baba yake mdogo. Na alipokutana na baba yake mdogo, kipi kilitokea kwa Sauli? Baba yake mdogo alimuuliza, mbona umekawia sana? Hata baba yako aliacha kufikiria wanyama, aliacha kufikiria mifugo, akaanza kukufikiria wewe. Ili kuaje? Ona Sauli alichokisema. Alimwambia hivi baba yake mdogo, ya kwamba alitoa taarifa tu ya habari ya mifugo iliyokuwa imepotea. Hakutoa taarifa ya teuzi ambayo Mungu alikuwa amemteua. Maana yake nini? Tunajifunza nini hapa kwenye hizi funguo? Ona, kuna wakati mwingine unapopata teuzi yoyote ile, jifunze kukaa kimya, jifunze kutulia, jifunze tu kumshukuru Mungu, jifunze tu hivyo. Kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wakishapokea teuzi
kwenye social media ameshatangaza, marafiki, ndugu na jamaa ameshawaandikia message, wengine ameshawapigia. Yani simu yake sasa inakuwa ni busy kutangaza teuzi tu. Lakini habari njema ni kwamba kama unataka uweze kuendelea kusonga mbele, unapopokea teuzi yoyote ile, iwe ni katika ulimwengu wa roho au katika ulimwengu wa mwili, jifunze kukaa kimya kama Sauli alipopokea teuzi. Namba 4 au jambo lingine la 4 katika mchana huu wa leo, hekima si kusema kile unachojua, bali kujua wakati wa kusema. Nirudie tena, hekima si kusema kile unachojua. Ngoja nikwambie kitu, unaweza ukawa unajua vitu vingi sana, unaweza ukawa na information nyingi sana, unaweza ukawa na uelewa wa vitu vingi sana, lakini hekima inatufundisha nini mchana wa leo? Hekima inatuambia ya kwamba kujua wakati wa kusema ndiyo hekima, na sio kujua vile vitu unavyovijua. Kujua wakati wa kusema. Unaweza ukawa una taarifa ya vitu vingi, unajua vitu vingi sana, lakini kama hautatumia hekima, taarifa ulizonazo zinaweza zisikusaidie. Information ambazo umetunza, ambazo unazo kwenye ufahamu wako, au uelewa wa mambo mengi ulionayo, mwisho wa siku vinaweza visikusaidie. Kwa nini? Kwa sababu haujui wakati sahihi wa kusema kile unachokifahamu. Na ndio maana wakati mwingine hata kama unaelewa jambo fulani, iwe ni kwenye vikao, iwe ni kwenye nini, jifunze kwanza kunyamaza, jifunze kwanza kutulia, sikiliza wengine wanawaza nini, sikiliza wengine wanasema nini. Katikati ya pale unapata hekima ya nini cha kusema. Jambo la mwisho kabisa, ndugu yangu, jambo la mwisho kabisa, si kila aliye karibu nawe anapaswa kujua ndoto zako. Wao, naipenda sana hii. Si kila aliye karibu nawe anapaswa kujua ndoto zako. Unajua case study hapa, tunaangalia kipindi kile cha Yusufu. Yusufu alipopata ndoto, alipokuwa na ndoto za kuinamiwa, alipoota miganda inamuinamia, alipoota nyota zinainama. Unaona, angalia, alipowaambia ndugu zake, watu wa karibu sana waliokuwa wanalala pamoja, wanakula pamoja, wanacheka pamoja, wanafurahi pamoja, wanahuzunika pamoja, alipowaambia tu alivuruga kila kitu. Wadui ukaanza kuingia. Unakumbuka kipindi fulani walipomuona wakasema, yule bwana ndoto anakuja, ngoja tuone kama ndoto zake zitatimia. Unaona, wale maadui walifanya bidii sana ya kuhakikisha kwamba wanaua ndoto ambazo Yusufu alikuwa nazo. Maana yangu hapa ni nini, ndugu yangu, rafiki yangu? Ngoja nikwambie kitu, unapokuwa na maono makubwa, unapokuwa na ndoto kubwa, si kila mmoja ambaye yuko karibu naye na wewe unaruhusiwa kumwambia. Vitu vingine jifunze kukaa kimya. Watu wataona matokeo ya kile ulichonacho, Mungu akubariki sana. Naitwa Pastor Alois J. Alois, mchungaji kiongozi kanisa la Disciples Community Church. Kanisa liko hapa Kisesa, Mwanza, karibu kabisa na kituo cha mafuta cha PKM. Kwa hiyo naomba nikukaribishe kwenye ibada zetu za kila Ijumaa saa 10:30 tunakuwa na maombi ya nguvu. Lakini pia siku ya Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi tunakuwa na madarasa, tunakuwa na maombi, lakini pia tunakuwa na ibada kuu ya neno la Mungu mpaka saa 6:30 za mchana. Nitafurahi sana endapo nitakuona kwenye ibada. Mungu akubariki sana. Amen.